Kwa majina yangu ninaitwa Jumbe Kamando, Mgema ni mkazi wa Morogoro na pia ni mkazi wa wilaya ya Mvomero, kijiji cha Sokoine. Kama mnavyotuona hapa tuko kwenye maandalizi ya kupata dawa mbalimbali hasa za Kimasai ambazo ni miti shamba, tunakwenda polini kuchimba hizo dawa. Na ukiangalia nyuma yangu hapo unaweza ukaona kuna banda tumelijenga maalum kwa ajili ya kuhifadhia nyama. Hizo nyama mnavyoziona hapo tunahifadhi kwa siku tatu au nne, inategemea na idadi ya watu ambao watakaa hapa kwa ajili ya kutumia hizo nyama na kwa ajili ya kutumia hizo supu. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni maandalizi. Lakini pia ukiangalia mkono wangu wa kulia kuna sufuria maalum tumeziweka hapo kwa ajili ya kuchemsha hizo dawa na nyama, hiyo ni supu ambayo baada ya muda si mrefu tutaziipua na kuzitengeneza. Baadaye mtakwenda kuona namna ya kuziandaa hizo supu. Na ukinywa hizo supu kuna vitu ambavyo mwilini mwako kama ulikuwa unajisikia vibaya, labda mgongo unauma, UTI sugu, magonjwa ya nini, kwa siwezi kutamka magonjwa mengine kitaalamu zaidi, lakini kwa namna ya Kimasai sisi tunajua. Na ukitaka kujua zaidi baadaye mwishoni nitasema namba zangu, utanitafuta kwa ajili ya kukupa ushauri. Mimi sio daktari, lakini daktari wa mitishamba kama unavyoona hapa. Lakini kwa kukupeleka kwenye maabara sijui nikupime UTI, sijui nikupime nini, sina huo utaalamu. Lakini nina utaalamu wa kukuangalia tu usoni hivi, ukielezea matatizo yako naweza nikakupa tiba. Kwa hiyo ukiona hapo tunafanya maandalizi hivi, ni namna gani sisi wenyewe vijana tunajitibu bila kwenda hospitalini. Kwa najitibu bila kwenda hospitalini, nikishaona tu ninajisikia vibaya naweza nikatumia nyama ya ng'ombe, nikaandaa mwenyewe supu yangu nyumbani, na baadaye nikaita marafiki zangu. Kila rafiki yangu mmoja anaweza akaja na ng'ombe mmoja au akawa watatu kwenye ng'ombe mmoja, tukakaa polini zaidi ya miezi miwili au miezi mitatu inategemea. Na wakati huo hatutumii chakula kingine aina yoyote, tunatumia tu supu, nyama, supu, nyama, na inategemea hata muda mwingine unaweza hata usioge kabisa, hatukuruhusu kuoga maji aina yoyote. Utakaa zaidi ya miezi miwili mitatu bila kuoga, na wakati huo ukitumia hizo supu, ukitumia hizo nyama, na baada ya hiyo miezi miwili au mitatu au mwezi mmoja ukitoka kwenda nyumbani utakwenda kuona wenyewe mabadiliko. Mabadiliko mazuri, utakuwa umepona kabisa. Ninazungumzia supu ninayozungumzia mimi ni supu ambayo imeandaliwa maalum. Mwanzoni nimesema kwamba tunatumia supu ya dawa. Kuna dawa ambazo tunakwenda polini kuchimba mizizi. Na sio kila mzizi unafaa kwa dawa. Kuna miti maalum, kuna wataalamu maalum ambao mimi mwenyewe ni mtaalamu wa hiyo mizizi. Na hiyo mizizi ukishaichimba unakuja kuisafisha vizuri, unaiandaa vizuri, alafu unaweka jikoni. Ukishaweka jikoni unaweka maji, unaweka moto mkubwa ili ichemke. Alafu baadaye unatumbukiza nyama zako ili zile nyama ziingie kwenye ile mchuzi na ile mizizi inachanganyikana yote kwa ujumla. Nyama inaweka mafuta kidogo na ile mizizi pia baadaye nayo inaweka nguvu kidogo kwa ajili ya kuweka mwili kuwa stamina. Ninafafanua kuhusu nyama. Nyama ni mchanganyiko wa hiyo supu. Kwa sababu wakati huo kwa muda wote zaidi ya miezi miwili au mitatu au mwezi mmoja, hakuna chakula kingine utakachokula zaidi ya nyama. Ni hiyo nyama na supu, nyama na supu, nyama na supu. Mpaka unakuta hata muda mwingine ukienda kukojoa mkojo umebadilika, ukienda hata msalani kwenda kuchimba dawa unakuta nako kule kila kitu kimebadilika. Kwa update yote mwili tayari imeshaanza kuupdate vitu ambavyo unavitumia. Hii nyama haina jinsia. Hii supu ni mtu yoyote. Hata watoto wetu unakuta malaria na nini tunawapeleka pale tunawanywesha, wanakunywa, wakina mama, wazee, wote wanakunywa. Lakini hasa tunawalenga vijana. Kwa sababu vijana ndo wenye nguvu. Vijana ndo taifa la kesho. Hii supu inajenga sana mwili. Kwa hiyo kijana anapotumia hii supu unakuta hata kukienda sehemu zingine unakuta kabisa mwili unasisimka. Unakuta kabisa hakuna kitu kinachokutisha. Ndio maana unaweza kukutana na nyoka, simba polini na asikusumbue. Kwa sababu hizi supu tunazokunywa inakuweka wewe mwenyewe kuwa imara na inakuweka kuwa jasiri. Kwa hiyo hii supu haina jinsia. Anakunywa mtoto, mzee, mama, binti, mtu yoyote, wailika yoyote anakunywa. Lakini hasa tunapenda vijana kwa sababu hii supu inajenga mwili. Supu hii hasa inalenga magonjwa mengi. Wenye matatizo ya mgongo, mgongo unauma, miguu sijui inawaka moto, joint sijui hizi kila ukikaa pingili zinakatika.
Ukinywa supu hii inasafisha kila kitu. Supu hii labda mkojo unakuwa unakojoa ovyo. Ukinywa supu hii inasafisha mkojo mpaka inabadilisha rangi. Kitu kingine, hii supu inatibu figo, inatibu matatizo yote ya moyo, mafuta yaliyojengeka kwenye mwili, inatibu. Hii supu pia inatibu matatizo yote ya tumbo, kama tumbo labda limejaa uchafu. Ukienda msalani, we mwenye utaona, ukitumia supu hii ndugu yangu mwenye utaona mafanikio yake. Ngiri kama una ngiri zile za kupanda na kushuka, yenyewe inakwenda kusambaratisha kabisa. Tulivo zungumza mwanzo, kwamba supu hii inahitaji maandalizi. Na baadhi ya maandalizi ni kama hizi nyama unavyoziona hapa. Hizi nyama ni kwa ajili ya kuandaa hiyo supu. Na pia tuna mizizi, ambao hiyo mizizi pia ndo dawa yenyewe. Tunapoangalia hii mizizi ndio dawa. Hii mizizi inatibu mambo mengi sana. Ukiona namna hii, baadaye hii mizizi nakatwa, tunapata vipande. Na hivyo vipande ndo tunaweka kwenye supu yetu kwa ajili ya kutengeneza dawa. Na pia mwandishi wa habari, kama unavyoona hapa, hiki ni kinu ambacho tunatumia kutengeneza mafuta kwa ajili ya supu. Supu yetu pia inatumia mafuta. Tunatumia hayo mafuta ili kwa ajili ya kulainisha hiyo supu. Na unapoangalia hapa juu, ndio kuna mafuta yenyewe. Tumeweka vitu vingi huku, kama unavyoona hii hapa. Hii ndio maandalizi yenyewe. Hili tonge moja hili tunatumbukiza pale kwenye supu, sufuria moja. Halafu tunatengeneza hiyo supu yenyewe. Haya mafuta kazi yake ni kulainisha hiyo supu. Usipoweka mafuta, ina maana supu haitalainika. Kwa hiyo hii supu pia inahitaji gharama. Na tunatumia pia hata kwa kondoo pia naye anafaa kutengenezea supu. Mara nyingi huwa tupendi sana kutengenezea mbuzi. Lakini kondoo huwa pia tunatengeneza mbuzi ya kondoo, supu ya kondoo. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, kwa vielelezo hivi maalum ambavyo nimekuandalia hapa siku hii ya leo, ni kama hivi. Na pia tunaweza tukasogea eneo la pili. Eneo la kwanza niliwaonyesha chanja letu la nyama pale, na pia nikawaonyesha mizizi yetu kwa ajili ya dawa. Na unapoangalia hapa tayari mizizi yetu tumeshaikatakata na kuiweka na kuiandaa kwa ajili ya kuweka kwenye supu. Hii mizizi ni mizizi miwili tofauti, kama unavyoona hizi rangi mbili tofauti. Hii miti ukiangalia ina rangi tofauti. Ni kwamba kila mzizi hapa ni dawa. Na kila mzizi hapa inatibu magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ndio maandalizi yenyewe ya supu yetu. Halafu tunasogea pia kuja sasa kwenye supu zenyewe. Hizi ni supu mbili, sufuria mbili tofauti kama unavyoziona. Kuna sufuria ya kwanza pale, kuna sufuria ya pili hapa. Haya maandalizi yote ni kwamba hii sufuria ya kwanza tumeweka dawa fulani maalum ambayo pia nayo inatibu magonjwa kama mlivyoona kwenye mizizi yetu pale. Alafu hii sufuria ya pili nayo tumeiandaa kwa ajili ya kuweka dawa nyingine ambayo nayo inatibu magonjwa fulani hivi. Kwa ndugu mwandishi wa habari, zoezi letu hili la leo, kama unavyoona vijana wengi wamekaa hapa wanafurahia hii supu. Kwa sababu wanajua kabisa kwamba hii supu inajenga mwili, hii supu inatengeneza mazingira fulani. Sasa mafunzo yanakwenda na vitendo. Sisi tunafanya vitu kwa vitendo. Hatukuletei sijui tuje tukuuzie Morogoro huko. Sisi tunakuleta uswahilini huku uje ujionee mwenyewe. Hivi vitu vya kupelekewa mjini kule vingine vinachimbiwa tu polini huku, mtu anakupelekea utakuja kufa. Njoo tuje tukuhudumie na utafurahia huduma zetu. Nashukuru sana. Mungu awabariki. Kama mwanzoni nilivyojitambulisha, ninaitwa Jumbe Kamando Mgema, ni mkazi wa wilaya ya Mvomero, pia ni mkazi wa mkoa wa Morogoro. Kama mkitaka kunipata zaidi, naweza nikataja namba zangu za simu. Namba zangu za simu ni 0714 65 76 51. Narudia tena, 0714 65 76 51. Namba yangu ya pili ambayo ni ya Airtel, 0684 53 75 76. Narudia tena, 0684 53 75 76. Nashukuru sana na Mungu awabariki. Karibuni sana.